Tumekuja hapa kumuona yeye.
na Yesu Kristo ni yeye yule jana leo na hata milele. Hajabadilika, yungali vile alivyowahi kuwa. Kama leo kutenda kitu fulani anatenda leo. Hatutaji kumuona Mungu ambaye anatoka Marekani, Ujerumani. Sisi ni waamini wa ujumbe kutoka mbinguni. Sisi ni wateule wa Bwana. Je, wewe ni mteule? Je, unaamini Mungu amekuita? Kama amekuita, amekuitia baraka zake. Na ni wakati huu ambao Mungu ameandaa majira kusanyika pamoja ili atulishe mada ya kimbinguni. Na mada ya kimbinguni sio maneno tu. Hata mtume Paulo akasema, nilipokuja kwenu sikuja kwa maneno tu, bali kwa maneno ya Mungu na yenye nguvu, na mazirisho ya Roho Mtakatifu. Na tunahitaji Mungu huyo huyo asiye badilika. Haleluya. Basi wakati mkono wako uko juu, kwa uaminifu na kwa imani moyo wako umeelekeza sawa sawa kwenye lengo. Usiweke wazo lako likilandalanda huko na kule. Muangalie Kristo katika ahadi zake. Muangalie yeye amekuahidi kila ahadi unayohitaji. Anaweza kufanya chochote wakati huu. Hakuna kinachomzuia. Usikubali kulembwa lembwa kama Ahabu alijaribu kumlanganya Naboth. Hebu wewe Naboth leo utunze mzabibu, shamba la mzabibu. Na shamba la mzabibu neno la Mungu. Wangapi wako tayari kuishi na neno la Mungu? Utunze neno la Mungu ujumbe wa saa. Usiende kulia, usiende kushoto. Kaa macho yako mwelekeza kwenye neno. Si kwenye kundi fulani. Si kwenye kusanyiko lako. Si kwa mchungaji wako. Mchungaji wako ni Bwana Yesu Kristo. Ondoa mawazo yako katika itikadi ya dini. Weka wazo lako kwa Kristo. Na Kristo ni neno lofunuliwa. Mwambie Bwana anahitaji ufunuo, na yeye anapolifunua kwako analithibitisha kwa nguvu za kwako kwake. Mpenzi Bwana Yesu, watoto wako tumekusanyika tena jioni ya leo. Tuko pamoja mwako jioni ya leo. Baba, mioyo yetu na mambo mengi, na uenda tulidanganywa kama Ahabu alivyodanganya, alijaribu kumvuta Naboth amnyang'anye shamba, apande miti shamba, nyang'anye shamba la mzabibu. Na alicho shetani amejaribu sana, akijaribu kutuvutia na kutudanganya danganya ili tuachilie shamba letu la mzabibu, neno la Mungu lilofunuliwa kwetu. Ukidanganya dangana mambo mengi ya itikadi na kanuni za imani, lakini Bwana Yesu tumetambua tunahitaji urithi wetu, tunahitaji urithi wetu, tunahitaji ukombozi wetu, tunahitaji ahadi zetu. Sisi ni warithi pamoja na wewe. Umetuahidi kwamba sisi ni warithi pamoja na wewe, na kwa kweli ahadi yetu sisi ni warithi. Uhai ni wetu, amani ni yetu, furaha ni yetu, ushindi ni wetu, uzima ni wetu, ponyaji ni wetu, afya ni yetu, raha ni yetu. Sisi ni warithi na Bwana. Tumetambua hiyo ni ahadi yetu. Nasi tunasimama mbele zako Mfalme, tukijisalimisha mikononi mwako. Mikono yetu iko juu, ikimaanisha kwamba tunajisalimisha mikononi mwako. Tutakusikia wewe ukinena, tutasema amina. Si amina ya mdomo, ni amina kutoka kwenye kirini cha moyo, kwa sababu neno lako ni kweli, halishindwi, halitashindwa. Nina hakika na ni amina. Bwana Yesu, ni kweli wenda tumedhulumiwa sana, na wengine tumeachilia urithi wetu. Tunapotambua shetani ametudanganya na kutuadaa, tuna leo la kisheria na kumwambia shetani, achilia, ni ahadi yangu, ponyaji ni wangu, amani ni yangu, shangwe ni yangu, achilia, achilia, achilia furaha yangu, achilia raha yangu, nimekombolewa na Kristo. Shetani una mamlaka, hata uje na roho ya kidini, una mamlaka. Huna na ushawishi, huna mamlaka. Nasimama na roho ya Mungu. Nabii wangu amesema akuleta ujumbe itufanike kundi fulani. Ameleta ujumbe tu na uhusiano na Kristo. Akasema ile jambo kuu ambalo ningefurahi na ndio natamani kuona watu binafsi wakiwa na uhusiano na Mungu. Oh, ndugu yangu, dada yangu, wakati uhusiano wetu marika,
furaha kuu iliyoje, shangwe kuu iliyoje. Oh, utafurahia neno lake, utafurahia kila saa. Sisi ni bibi harusi, tunamsikiza mume wetu, tunamfurahia mume wetu, tunampenda mume wetu hata akikasirika, tunampenda mume wetu hata akija na neno gumu, tunampenda mume wetu, hakuna cha kututenga na yeye. Haleluya, asante Kristo kwa wakati mwema ambao tumesaya pamoja. Bwana, tuko hapa kwa sababu ya wewe, mfalme uliyejifunua kwetu kutupa neno la kweli. Tungekuwa wapi baba yetu kama usingemtuma nabii, kama usingemtuma ujumbe? Tungekuwa wapi? Bwana, tungepotea. Lakini kwa neema hii kubwa na Yesu unatuvuta tena tupate kurejea katika mapenzi yako makamilifu. Asante Mwokozi wa rehema, tunakushukuru sana. Tangu jana umenena nasi, asubuhi umenena nasi, na mchana jioni leo tena nasi pia. Bwana, tunaandaa mazingira ya Bwana Yesu wetu, kwa tayari kusikia wewe ukizika na mioyo yetu, na ukitufundisha, ukitukumbusha, ukituonya, ukiturudi watoto wako wetu. Hatutakata tamaa wala tutatoroka, tutakawa tulivu na wenyekevu mpaka tumefanana na wewe. Oh Bwana Yesu, karibu mpenzi wetu, tunakualika tena jioni ya leo, tunabarikiwa na wewe, tunafurahia uwepo wako. Neno lako ni dawa, linaponya magonjwa. Neno lako ni chakula, kinashibisha. Bwana, neno lako ni kinywaji, kinaburudisha. Njoo tumrudishe Mwokozi. Karibu Bwana Yesu, mioyo yetu imeinuliwa kwako. Njoo tumrudishe nafsi zetu, njoo tuondole uchovu, tunahitaji nguvu zako. Oh, bariki ndugu yangu, dada yangu pale, guse kila mmoja Bwana Yesu, gusa damu yake, gusa hitaji lake. Shetani anajaribu kuongeza kwamba haiwezekani, hebu atambue kwamba inawezekana. Kama wanadamu wameshindwa, wana Yesu Kristo hajashindwa. Yasiyowezekana kwa mwanadamu, kwa Kristo yanawezekana. Na tuko hapa ili iwezekane. Tuko mahali ambako mambo yote yanawezekana, na kwa kuwa tumekuja katika uweponi mwake, yote yanawezekana. Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa kuwa tumeamini na tunapokea kila jambo letu katika jina la Bwana Yesu Kristo. Tunafunga kila mlango wa ibilisi nje, tunafungulia mlango wa baraka za kiungu upate kutiririka ndani ya mioyo yetu, na juu ya kila mkono wai kigusa kila ndugu na dada katikati yetu, Baba akapokea jambo lake katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na kila mmoja aseme amen. Bwana wabariki, tumshangilie Bwana kwa shangwe na vigeregere. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Bwana libariki sana. Tuketi.